David Gikaria MP Nakuru East, the famous land grabber, yule anajulikana kunyang'anya watu mashamba, amethreaten ataniua juu ya shamba yenye nilinunua last year kutoka kwa bank, kutoka kwa siku ya auction tarehe 6 September 2024. I hope that is not a threat when you say tutauania hapo. Hapo tutauania. Bado anakanajua yu. Hapo siwezi kutoka. Hapo siwezi toka. Na mtu kama hapo siwezi toka. Na kama unataka kunimaliza ama hata kufungwa, mimi nimekubali. Lakini kabla nifungwe, iko watu nao watakuwa wameumia. That one I can assure. Na mimi I care less whether you are going to tell the DCI or tell whoever, waende waambie. That one I can tell you, siwezi kubali. Story iko hivi, nilishinda auction, nikapewa certificate of sale, nikauziwa 1.9 million. Kesho yake nikaandika check ya 475,000 which is equivalent to 0.5% of 1.9 million. Balance ilibaki nikalipa mara 3, pesa ya mwisho nikalipa tarehe 4 Oktoba, it was 450,000, nikamaliza kulipa. Valuation ikafanywa na value ya serikali, nikalipa 100,000 which was equivalent to 4%. Hiyo ni stamp duty tarehe 31 hapo vile unaona kwa receipt. Game ikaanzia hapa. Wakati nilipeana original documents kwa lands, Gikaria akafanya deal na registrar ambaye alikuwa nikiwakili. Documents zangu zikapotea including original title deed ya shamba. Title kupotea na registrar kupigwa transfer, mwingine akakuja. Nikaenda nikapiga report police station kama vile nimeona abstract hapo. Nikaweka kwa gazeti ya Standard advertisement kusema title ilipotea. Nikaweka Nation na nikaweka Kenya Gazette vile mnaona hapa kwa gazeti. Tarehe 11 nikapigiwa simu, nikaambiwa kuna wamama wako kwa shamba yangu wanalima. Nikaenda nikawauliza, wakaniambia eti walikuwa wametumwa na Gikaria. Nikaona juu wao ni kibarua tu wako, nikawaambia walime, nitawalipa, na wakirudi kwa Gikaria wamwambie mwenye shamba alikuja akawapata wakilima shamba na walishalipwa, wasikubali kulipwa mara ya pili. Nikaenda police station nikareport hiyo the next day hapo Muguga police post. OB number ndio hiyo mnaweza jionea. Kisha nikachukua posts the next day zenye zilikuwa kwa nyumba, posts za kufence nikachukua na nikanunua singenge, nikaenda nikapeleka majamaa wakaenda wakanifensia shamba. Tarehe 26 March 2025 nikapeleka askari wa DCI waende wapige picha site yangu, waende waone hiyo fence ikiwa hapo kwa sababu nilikuwa nimewaambia kuna mtu alikuwa ameingia hapo, niko na kesi na yeye. Nikaonyesha documents zote na nikaandika statement yangu ya vile nilinunua shamba, vile nimekuwa nikitumia na kila kitu ambayo imewahi happen kwa hiyo shamba. Tarehe 1 April Gikaria akanipigia karibu saa 10 hivi akaniambia tupatane. Kumbe alikuwa anataka kunipimia aone kama mimi ni jamaa mpole ama mimi niko aje, alafu ajue the next action yenye atatake. Hiyo jioni maze, jamaa akakuja na magoons usiku. Akakuja akabomoa fence yangu, akakatakata singenge na akaiba post zote zenye nilikuwa nimefence nayo. Tarehe 2 nikaripoti malicious damage juu fence yangu ilikatwakatwa na nikaripoti pia stealing kwa sababu posts ziliibiwa kutoka kwa hiyo site, hazikuachwa hapo baada ya kudestroyiwa. OB number ndio hiyo, Central Police Station. Kisha nikaambia DCI na tukaenda kupiga picha tena sasa baada ya fence kungolewa. Ndio hiyo singenge ambayo imekatwakatwa, ndio hizo shimo zenye mapost zilikuwa juu nilikuwa nimekoroga na simiti. DCI wakipiga picha crime scene, ndio namba wamekelea hapo, sijui zinakuanga za nini, hata mimi nikapiga picha moja. You sent your guys wakaenda wakabomoa fence yangu, wakakatakata singenge yangu. Hata si wao, ni mimi mwenyewe. I didn't send anybody. I went there personally. So why would you do it at night? Why would you do it at night? Mbona wewe huko umeifence, umengoja nimeifence, then you come and destroy the fence at night? Na mbona kwa giza? Why don't you do it during the day? Kutumana nilienda mwenyewe. Mbona uifanye usiku? Kama shamba ni yako, si unafanya kazi mchana. Mimi nilifence mchana, peupe. Sasa kuja kesho, nitakuwa na fence kesho. Kuja hapo. Just come tomorrow. You will find me there. Kesho naenda kufence asubuhi. Sasa kama uko na issue kuja na ujaribu kutumana vile unaenda sijui kutafuta vijana sijui wapi huko, atijua kuja wafanye nini. Wewe unijui pengine bwana Lang'ata. Mimi nakuambia Lang'ata, hapo tutauania hapo kwa hiyo kiwanja. Baada ya kunitishia, na hiyo ilikuwa saa 12 tarehe 11 April which was Friday, nikaenda police station Central, nikaenda nikaripoti threatening to kill. OB yake ndio hiyo. As we are speaking, ni wewe unafanya trespass kwa sababu actually the title deed as we are speaking is in my name.
So as I'm speaking, my life is in danger. I have a legit title deed from the lands. Na jamaa yeye anajulikana kukuwa na goons na anajulikana kwa kugrab mashamba za watu. Style yake ya cooperate ni goons na yeye amesema hawezi akaniripoti police station. Mimi venye nimemripoti police station kwa kesi yenye niko nayo. Yeye hajali mambo ya kotini. Yeye issue yake anasolve akitumia goons. Niliambiwa na majirani venye amewahi kungolea mtu nyumba, kubomolea nyumba ya mawe, mtu wako mpaka na title deed ya kwake, lakini alituma goons wakabomoa nyumba ya mawe maze. Lakini mimi sitaogopa kwa sababu niko na documentation yote, niko na kila kitu kulingana na sheria vile inafaa, na ninaomba basi serikali iingilie, DCI waweze kufanya kazi yao fast, act very fast kwa sababu hii kesi is a very serious matter. My life is in danger.